So guys, please, I want you to watch all of this video to see what Vivian was telling me, and that the reason as to why she made me believe in her, because at first I knew that Vivian and Trish were very good best friends. And so her coming to tell me those things, they made me Yani believe in that, because I was depressed and I had a lot of stress. So guys, I want to put this video so that you can listen to it, and I'm very happy that at least Levin and Trish, you have been able to forgive me, and God bless you for that. And I'll post the video that tomorrow. I'm going to shoot to post a video that we shoot with the Trish, and now we are in good terms. But for now guys, I want you guys to know what made me believe in this girl called Vivian. So listen to the video. Hello, hello, beautiful and handsome angels. Hope you're doing good. I'm also doing good. And of course, my good name is Sanji B. And thank you so much for the returning subscribers who always come back to watch my videos. And for the new subscribers, welcome and welcome back to my YouTube channel. Please remember to subscribe, like, comment, and share my video so that we can hit the target of 100k subscribers. So guys, the other day you told me, Hanji, if you want to prove yourself that you are right, can you just bring Tish Faye, best friend who has given you the messages and the voice notes? So guys, today I'm with her here, and I want us to share the story together so that you can listen to whatever she's going to tell us, and after that guys, you judge from there. Yeah, so Vivian, so guys, here she comes. You can tell them your name, then you can tell them about the story. Yeah. Hey guys, welcome back to our YouTube channel. My name is Vivian. Oh, I'm the best friend of Trish Faye. I'm not happy on what is going on social media. So nikaona it's high time I say the truth. Niokoe best yangu Trish, pia niokoe Angie, because I love them both. So guys, umesikia vile amewaambia. So Vivian, nataka utuambie everything. Utuambie umekuwa na Faye mahusiano, umekuwa na yeye rafiki kwa muda upi, mlijuana aje na vitu kama hizo. Then utuambie vile unajua their story, the issue of cheating with Beto on the PL, ilianza aje juu you told me wakianza hizo mambo zote you were there. Yeah. Okay, Trish amekuwa best yangu for long. Tukishuko paipo before waami ukuwa ame na Levin. Alikuwa best yangu all along, alikuwa anapenda Levin. Then recent, tuseme before hata apate ball, walikuwa ameshaanza na Brighton the PL, walikuwa ashaanza ku meet up. Wana meet up mara ya kwanza alikuwa ananificha mza, eh, na Brighton ndio anakuja hapa bila Anji. Atia au sijali huyu tu amekuja kunisaidia, amekuja kunipea advice how to grow my channel. Na nikamuuliza mbona basi Levin hayuko, she didn't talk. Ndo saa juzijuza akakuja akaniambia ngu kweli, akaniambia yeye na Bright wana date chini ya maji, wataki watu wajue. Asa ndo nikaona vile unalia social media, Brighton is giving you headache na nini na nini, kona let me just be open with you, tell you what's going on, uokoe marriage yako pia nini, Trisha uokoe marriage yake before end. Yep. Huh? That's so bad guys, that's so bad. Kwa hivyo Trish ulianza kudate na Brett on the PL hadi before upate mimba, na ulikuwa unajifanya rafiki yangu. That's so painful, that's so painful. And utei mwenye na ni Levin alikuwa ameenda shoot Brighton akakujanga kwa Trish. Sasa ndo mimi ndo nilirecord Brighton na Trish, alikuwa milala chini, mimi ndo nilirecord iko Levin, it was me, naweza kumbuka it was me. And Levin ajui yote inaendelea juu najua Levin ana nani, Brighton ni best yake, brother yake, haizi mfanyia kitu, but there's something going on you guys. Yeah, niliongea tena yeye juzi akaniambia Brighton akukisi, anangojea kam. Pia amekuwa akikuja kwangu ku meet up. Mm. Wa, Trish ongea ukweli, acha kudanganya. Ongea ukweli ujiokoe, pia uokoe watu wengine. Stop lying. Acha kulia machozi ya uongo. Sema ukweli Trish. Mimi ni best yako. Sema ukweli, I can't lie.
So guys, mmesikia? Mmesikia kila kitu na si mimi naongea. Mnasikiza kutoka kwa Vivian. Hadi ndawapostia video zingine hapo Vivian amenionyesha. So Vivian, ungependa kuambia nini Tish Faye na Brett on the PL? Ningependa kuambia what they're doing si poa kabisa. Kwanza Tish Faye ni best yake na anafanya things behind your back without you knowing. It's not good. Ni poa kwa mtrue. Yeah, though hey, squeeze watu si wa true. But Trish, mimi nakupenda, you are a good person, but change your ways mama. Si poa. Unafanya nji kila sana lia social media, unafanya ndoa yako inaharibika, yako bado iko stable. It's not good at all. Yep. Alafu maybe naweza kuuliza nini ilifanya mpaka ukakuja kuniambia kweli juu mimi si rafiki yako ule sana, mtu wangu kwa na yeye energy sana. Sasa nini imefanya aswa mpaka ukasema no, this is too much, hata ni reach out anje nimwambie kweli, hata at least nikosane na Trish. Kitu yafanya ni kwambie kweli, one thing, I'm a true person, sipendi kudanganya. Na plus what I saw kwa social media, you crying, it's not healthy for you. It's not also healthy for a V. Niko na, let me just say the truth. You guys sort out your issues. Na pia sipendi Trish na Brighton akiwa pamoja. Wewe ni wa Brighton, Trish ni wa Levine. So, kila mtu wa stick na mtu wake. Yeah. You can see ni... Maybe sana sana pia ni watoto wamechochea like kukona sipwa juu. Sipwa, yeah. For their health, yeah, it's not good. Kabisa. Na pia kuna wenye wanasema like ni kama umesema Brighton the PL walikuwa na date na Trish mapema. Basi mimi hata nikisema like I'm not sure, nikisema maybe huyo mtoto wa Trish maybe si wa Levin ni wa Brighton. Naweza kuwa nimekosea ama naweza kuwa maybe nadanganya ama maybe nisongee kwa sahihi hadi wakati wake ukifika. My friend, fanya DNA. Hapo siwezi kuambia. Fanya DNA. I can't lie to you. Hapo siwezi kupima. So guys, sijui kama kuna kitu ingine maybe yenye Vivian hajawaambia, yenye maybe mnaweza taka kusikia kutoka kwake. Na bethe mi spendi mambo na social media. Nimekuja tu kuspeak out, ni watu mmesema nikuje. Ya yeah, juu nimekuwa nikuita ni 2 days ago, unaniambia niko busy, niko busy. Bit held up ya spendi mambo na yo. But nimona heri nikuje clear out the air, niseme ukweli, then ndo tuone what next. So hadi zile zilikuwa nasema za masidi, was it true like walikuwa nakuja wanacha masidi kwako like wanacho chafu ama hey, ni ukweli? Ni ukweli, lakini sasa hizo vitu hao watu wanapenda hizo mambo sana, lakini ni ukweli. Wasikulize hizo maswali. Sasa lakini ni ukweli, walikuwa nakuja place yangu. Hadi kafanya mimi na boyfriend yangu tukaanza maish. Siwezi mwambia ni Trish na nani na Brighton. Inabidi tu nianze kudanganya vitu waziko. But ni ukweli alikuwa anakujanga na chapo kwangu. Okay, then we should at least try kuambia Trish kenye unafanya like si poa juu niko najua mimi niko na Brighton na niko najua Trish ako na Levin. Umeshajaribu kumwongesha before kitu ifikie hapa na alijibu aje after maybe kumwambia hivyo? Yeah, nishaitry kumwambia. Hadi kafanyanga akanikasirikianga for long. Nishaimwambia kama tunafanya si poa na bado unakuja kupretend wewe ni best anji. It's not good at all. Hata Mungu anakuona. Anza kuniambia oh mimi niache, I know what's best for me. Nikamwambia okay, if it's best for you mama, do you, but nikamwambia hadi nimwambia nitakuja kukuambia. She knows. So guys, umesikia kutoka kwa Vivian. And sina la kuongeza ama la kutoa.